Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eh, Bwana namshukuru Mungu sana. I say, wiki kama tatu zilizopita nilipokuja hapa kanisani mimi sikuwa hivi. Kuna watu wananikumbuka na hisi hapa. Nilikuja sitamaniki kabisa. Sura yangu ilikuwa tamaniki, mwili wangu utakuwa tamaniki. Nilikuwa na vidonda vibalango mwili mzima. I say Bwana Mwenyezi Mungu tena ameugiza sana. Baba aliponiona hapa akaniadi akaniambia wiki inayokuja utarudi sura yako itakuwa kama zamani ilivyokuwa. Na sasa niko kama Mozali zambe. Mozali zambe. Haleluya. Mozali zambe. Mozali zambe. Haleluya. Sana. Ushuhuda wangu wa pili. Una wa pili? Ndio na wa pili bwana. Mbona ukutoka saa ya ushuhuda? Wakati wa kuandika hapo ushuhuda. Wakati wa kuandika ushuhuda hapo nilikuwa sijaona na sijasikia. Ila ningesikia nilikuwa naandika hapo. Uliteswa na ngozi kwa muda gani? Niliteswa na ngozi kama na mwezi sasa. Karibu nilikuwa nateswa na ngozi. Una ngozi na mabaka mabaka. Ngozi kuna mabaka mabaka kabisa kama mawiba yangu mwili mzima. Watafute zile video nikimwombea kijana utalia machozi. Leo hii unamuona hapa ametakata yuko vizuri. Wangapi wanamkumbuka huyu kijana? Oh my God. Haya twende ushuhuda wa pili. Ah, ushuhuda wangu wa pili nilikuwa matatizo ya Kongosho pia. Kongosho. Baba, Kongosho ndio. Kongosho zina nini? Kongosho zangu zilikuwa, yani mwili wangu ulikuwa umezofika sana. Nilikuwa sina nguvu. Yani nilikuwa sina nguvu kabisa. Hivyo nilikuja hapa baba akaniona, akaniambia, "Wewe kijana, ushawahi kupima kweli?" Nikamwambia hapana baba. Akaniambia na matatizo ya Kongosho. Nikamwambia hapana, mimi sijui. Akaniambia, "Hapa unaondoka ukiwa mzima kabisa." Na tangu sikio baba akaniombea, nilipotoka hapa nikawa ndipo strong na nguvu kama zamani. Mosali zambe. Mosali zambe, haleluya. Mosali zambe. Mosali zambe, haleluya. Mosali zambe. Mosali zambe, haleluya. Mosali zambe. Mosali zambe. Mosali zambe. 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 Zambe, haleluya. Mosali zambe. Mosali zambe. Mosali zambe. Zambe na ngai. Yani masharubaru ambao hawajaokoka unawaambiaje? Ah, I say. Vijana zangu nawaambia kama hujaokoka, kama kwa mtandao unanisikia hapa TikTok, Instagram, uko Facebook, kama hujaokoka, bwana wewe. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. I say. Kuokoka raha sikwambie mtu. Kuokoka raha sikwambie mtu. Vijana zangu. Mungu mkubwa sana, Mungu mkubwa sana. Namshukuru sana Yesu. Wewe unafikaje hapa? Mimi hapa nimefika nililetwa na rafiki yangu nakumbuka. Mimi natokea Chanika hapo zone Chanika. Ya rafiki yangu alinishawishi kuja kanisani mpaka tukaelekea hapa kanisani. Na umeokoka. Na nimeokoka hapa kanisani hapa hapa. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Haya, ubarikiwe sana.